Waziri Mkuu ameiagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU ihakikishe watu wote waliohusika na ubadhilifu huo wa fedha ambao tayari walishasimamishwa kazi wao wamefikishwa mahakamani kabla ya Agosti 20 mwaka 2021. Waziri Mkuu ametoa agizo hilo wakati akiwa katika ziara yake ya kikazi ya kukagua miradi ya ujenzi wa barabara za kijiji Mwanamtoti na kijiji Tuangoma wilayani Temeke na kituo cha mabasi kilichopo Buza. Miradi hiyo inajengwa kupitia mradi wa uendelezaji wa jiji la Dar es Salaam DMDP. Mheshimiwa Rais amekuja hapa bado mnajibu na alitoa maelekezo amfanye mpaka maamuzi. Waziri pekee yake ndio ameapa. Yeye hajafanya. Mnasema analysis ina nini? Hakuna analysis hapa. Meshagundua kufanya makosa. Peleka mahakamani. Hao washauri hawa lazima muangalie hawa. Wana washauri kwa bei juu kwa sababu naye mfanya biashara huyu. Huyu anafanya biashara. Ametoka Korea kuja hapa kufanya biashara. Yeye anawapa makadirio ya juu. Yeye mjua halisi ya mali zetu hapa ndani. Hii fedha sisi tunakopa, tunalipa kutokana na kodi ya wananchi. Kama tuiangalie, tunaongeza madeni ndani ya serikali. Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu ameiagiza TAKUKURU iwatafute viongozi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke waliohusika katika kukopa shilingi bilioni 19 kwa ajili ya ulipaji wa fidia ya ujenzi wa miradi mbalimbali warudishwe ili wajibu tuhuma zinazowakabili. Mbali na agizo hilo, pia Waziri Mkuu ameelekeza kusimamishwa kwa mradi wa ujenzi wa kituo cha mabasi Buza hadi hapo Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa Umi Mwalimu atakapojiridhisha ni mradi gani unapaswa kufanyika katika eneo hilo. Mwanasheria unajua kila kitu. Leo unasema mradi huu juu na unajengwa huko chini ya manispaa yako. Na hakuna mkataba unaoweza kuingia ndani ya halmashauri bila wewe kujua. Alafu unasema unajua na unasema mimi nilikuwa naandika madokezo. Ulikuwa unaandika madokezo ya nini na wewe hujui? Baraka hujui kitu. Huyu kai pembeni kwani. Hajui, hawezi kutuongozea halmashauri yetu. Alafu anadanganya na badilika, niko naandika dogezo. Alafu anatetewa, huyu ndio alikuwa mpiganaji, alikuwa anapigania nini? Akizungumzia kuhusu eneo la Temeke Kota, Waziri Mkuu ameuagiza uongozi wa wakala wa majengo Tanzania TBA na uongozi wa manispaa ya Temeke wakutane na wafanye uamuzi juu ya matumizi ya eneo hilo na baada ya wiki moja wampelekee taarifa ya walichopanga kukifanya. Kutoka Dar es Salaam, Angela Matayo, Radio Free Africa.